Yes, wangu ninakuja nikikuambia tu nikubuke ukichukua watu wako baba. Yaani ninakuomba tu Yesu wangu, ukichukua watu wako na mimi unipeleke na wao huko juu. Yesu ninakuja mbele zako. Ninakuheshimu baba yangu. Tafadhali usiniache. Ukichukua watu wako baba yangu na mimi unikubuke Yesu wangu. Pokea sifa, pokea heshima, pokea shukrani baba. Ninakupenda na ninakuomba Yesu wangu. Tafadhali unikumbuke. Kumbuka nimefunga siku ngapi? Kumbuka sijakula chakula siku ngapi baba yangu? Oh, ninakuja mbele zako. Na moyo mkunjufu. Moyo ulionyenyekea baba. Na ninakuomba tu baba yangu, usiniache. Ukienda kuchukua watu wako nipeleke nje na wao baba. Unipeleke nje tu na wao, usiniache kwa hii dunia. Nimefunga siku mingi, nimefunga siku mingi, nimefunga siku mingi. Ninakuambia ninakuomba tu baba yangu, kumbuka zile siku nimefunga kwa sababu yako. Kwa sababu ya hii safari ya kwenda na wewe Kanani. Ukichukua watu wako baba yangu na kuomba usinisahau baba. Pokea sifa, pokea shukrani baba yangu. Ninakuheshimu na ninakupenda baba yangu. Kendo onake. Mohiriga hoyo asera. Hakuna kitu inaweza linganishwa na wewe baba. Ninakuomba tafadhali. Unikumbuke ukikumbukanisha hao wengine tuendanisha na nini baba yangu. Pokea sifa, pokea heshima baba yangu. Ninakupenda na ninakuinua juu baba yangu. Ninakuomba usinisahau. Kumbuka nimefunga siku ngapi baba yangu? Kumbuka nimefunga siku ngapi? Nimefunga siku zaidi ya 10 baba yangu. Hata mdomo inakauka baba yangu, ninakuomba tafadhali. Ainuliwe Yesu. Usilisa. Ainuliwe na sisi mfalme. Ainuliwe Yesu. Ainuliwe na sisi. Sisi ni watu wa dunia. Sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Nabii Musa. Una njaa? Nimepata unaomba, lakini shetani anakutaka. Na mimi nitasimama nawe. Hebo, sakata, sakata. Nani ananja? Hatuna nja. Nabii Joel, unanja? Sina nja, nabii. Unanja. Harekata, sakata. Nabii Abraham, unanja? Sina nja. Malaika Maria, unahisi nja? Ore kakata satata kake kakokana yusara kemore. Ore kakata ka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 k
kabisa. Mwerema wa mama kakakatetetetete. Dunia ni mbaya. Yes. Na sisi. Kama watumishi wa Mungu. Tunaenda. Tunaenda mbinguni. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Mbinguni. Ainuliwe. Ainuliwe na sisi. Ainuliwe. Ainuliwe na sisi. Reka ta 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 ta. Tuko na siku zaidi ya 400 na tutajifungia hapa hadi Mungu akuje atutoe. Ainuliwe. Ainuliwe na sisi. Ama kuna mtu anataka kwenda nyumbani? Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Wacha nione mkono. Reka ta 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 ta. Pokea nyota. Pokea nyota. Haya. Pokea. Reka ta ta. Baba nikumbuke. Reba seta. Reba seta. Endelea kuomba. Maana majaribio ni mengi sana. Majaribio ni mengi. Na wanadamu wafurahi kule nje ambao wako tayari kwenda mbinguni. Endelea kuomba. Wacha niende kwa chemba nikaitishe nyota. Nyota zaidi ya 500. Reka ta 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 raka ta. Sio mtumishi. Rama dada, ainuliwe Yesu. Ainuliwe na sisi. Ainuliwe. Ainuliwe na sisi. Rama ka ta ta. Chama ndo kachefutia. Nezo endego hata no no ne daso katuto do ne dada wa viko u. Tafadhali ukikuta tafadhali nitakuomba tu tena kwa mara nitakuomba tu unichukue uniperekanishe na wao tafadhali. Orege bere akufafa drako hoya o dwara kithanie nao mwadi okwa matwine fafa drako hoya baba ninakuomba unichukue unipeleka babu huku kwa dunia hii kuna tuma sida tu mingi baba ninakuomba tu tafadhali usilisao ukichukua hawa watu wako baba kubuka fafa kubuka nimefuga kwa siku mingi baba Yesu hata midomo ninakaukitanisha na huku baba ninakuomba tafadhali usilisao baba
Ninakuomba unichukue unipeleke alishi. You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never. You know you cannot make it. Mutumishi. Yani? No, okay, chama tu gateri. Nilikuwa nawaletea mkate. Ulikuwa unatuletea wapi? Wewe ulituambia tu tufunge kichwa hii. Sema. Ainuliwe. Wewe mkate. Mkate ni nani? Sisi tushinde hapa tumefunga tutaganyiria hapa. Kaimulani na. Nilikuwa nawaletea mkate. Na Mungu hapa tumefunga. Na Mungu ametenda miujiza. Mungu.